Okay, can you stop with this? Maybe Steph, skiza. Because clearly ni kama umeluz site ya job description yako. Yo, come on. Mbona jam, I'm just here to help. You're helping who? Mbona shout. Nimekuambia nataka unisaidie. Manzia umekuelewa after hope. Did I ask for your help? Yo, what's going on? Sinya kaka dem kala dem. Akaka dem do nani? No, mbona jam. Come on. Mbona jam. Nimesha help for Steph. Ebu toka. Mama, it's okay. Enda, it's fine. Nimba na wewe, what's wrong? Ah, Mr. Kikuongea. Abu ngoja, what's going on? Watu wanu nanumiza mkono. Ni unajumiza, what's going on? Nikuantaka sana yu dating account. But uwe msani kwa memnuki sesu wa TV? No, but pia usesu wa TV alikuwa memnuki. Na uyu sesu? Usesu anajua seem true. Really? Sinilambu uwe msani kwa willing hata kupatia food trap? Trish. Nani yako willing to take a food trap from a stranger on the first date? That guy was all over me. He was so eager to impress. Then kuna wengine wengi kama yeye wako nyuma wanakam. I know. Don't lower standards easy admission, sawa? Sis. I hurt you. Still has money somewhere. Thanks. That sounds so hard.